إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، إن أصدق الحديث كتاب الله، غير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فاتقوا الله عباد الله، اتقوا الله تعالى وتزودوا بتقواه ليوم لقاه جل في علاه، فإن التقوى خير ما تزودتم به للقاء الله. وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. نجي نسهميمي فموجة نانية نكسيما. فاتقوا الله يا عباد الله، tumche na tumwokope Allah, yani waja wa Allah. Ittaqullaha, tumche Allah. Watasawadu bitakuwa, na tujipambe kwa kumcha Allah subhana wa ta'ala. Liyawmi liqahu jalla fi'ula, pia tujipambe na ucha Mungu kwa siku hiyo ambayo tutayokuja kukutana na Allah subhana wa ta'ala. Ya hakika kumcha na kumwokopa Allah subhana wa ta'ala ndiyo pambo liliokuwa lizuri la kukutana na Allah subhana wa ta'ala. Na Allah akayathibitisha pale aliposema watasawadu, jiandayeni. فَإِنَّ خَيْرَ زَادِ التَّقْوَى. Ya hakika maandalizi mazuri ni ucha Mungu, ni kumcha Allah subhana wa ta'ala. Allah jalla wa ala khalaqa al-khalqa lighaya wa hiya al-ibada. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhana wa ta'ala alimuumba mwanadamu akiwa na malengo ya kumuumba mwanadamu. Mwanadamu hakuumbwa hivyo hivyo tu, bali mwanadamu aliumbwa kwa malengo, na malengo ya kuumbwa mwanadamu hiya liibada, ni ibada. Ndiyo lengo la kuumbwa mimi na wewe, ndiyo lengo la mimi na wewe tuwe hai kwenye huyu mgongo wa ardhi, ni kwa ajili ya ibada. Na haya Allah akayathibitisha ndani ya suratu Dhariyat
فلا لفسما بعد العياذ به من الشيطان الرجيم. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ndani ya suratu Dhariyat Allah anatuambia siku ya umba majini na wanadamu isipokuwa ni kwa ajili ya kuniabudu. Hili ndio lengo la mimi na wewe kuwa kwenye hii dunia. Walidhalika fa'amalul mu'min la yanqadi illa bil mauti. Tuelewa ya kwamba amali ya muaminifu, matendo ya muaminifu hayakatiki isipokuwa kwa kifo. Kifo ndio kinachokuja kukata na kusimamisha matendo ya muaminifu. Allah subhana yakulu, Allah mtukufu anasema kwenye maneno yake matukufu baada ya kumlani shaitani na kulianzia jina lake litukufu, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Allah anatuonyesha mwisho wa ibada, muabudu Mola wako hadi kifo kikukute. Kifo ndio iwe mwisho wa ibada. Una roho inapokuwa imeagana na kuachana na kiwiliwili, hapo ndio iwe mwisho wa ibada. Haya ndio maneno na ujumbe kutoka juu ya mbingu saba kwa Allah subhana wa ta'ala, kwa mimi na wewe. Mwisho wa kumwabudu Allah, mwisho wa kumtii Allah, mwisho wa kumwelekea Allah, mimi na wewe, iwe ni kifo, ndio iwe ni sababu ya kuacha ibada. Kala al-allama Muhammad Saleh Al-Uthaymeen qaddasa Allah ruhahu, anasema mwana wa chuoni Muhammad Saleh ibn Uthaymeen kwenye maneno yake ya kwamba ndani ya kitabu ambacho kinachoitwa Liqa'ul Babil Futur kwenye ukurasa wa 51 anasema ya kwamba al-a'malu la tantahi bintihai mawasimuha, matendo ya mwanadamu hayakatiki au hayaishi kwa kuisha msimu wake. Matendo ya mwanadamu hayakatiki kwa kukatika au kwa kuisha msimu wake. Tulikuwa ndani ya msimu wa Ramadhani, kumbe matendo ya mwanadamu hayakatiki kwa Ramadhani kuondoka. Al-a'malu la tantahi, matendo ya mwanadamu hayaishi bintihai, kwa kuisha msimu wake. Wa innama tantahi al-a'malu bintihai al-ajali, ya hakika matendo yanakatika na kuisha kwa kuisha au kwa kuonea ajali ya mwanadamu. Kifo ndio iwe mwisho wa matendo yako. Hivyo ndugu yangu Muislamu, uliomwabudu Allah subhana wa ta'ala ndani ya mwezi mzima wa Ramadhani kwa swala za tarawih hadi visimamo vya usiku, na hasa vijana misikiti baadhi ambayo niliojaliwa kuitembelea kwenye ile kumi la mwisho, wallah walioingia wengi itikafu ni vijana waliojazana siku kumi za mwisho misikitini, wakahewa vya kwao, wakahewa wa kwao, walikuwa ni vijana. Hivyo vijana ambao ndani ya Ramadhani hii mlikaa siku kumi mkapika kambi msikitini, vijana ambao mliojitolea usiku kwa siku kumi hamkulala,
mkawa miskitini nyuma ya imamu kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Matendo hayaishi kwa kuisha Ramadhani. I'lamu, eleweni, anna rabba Ramadhan, yule ambaye mliyemwabudu ndani ya Ramadhani, huwa rabbu shuhur, ndiyo mola wa miezi yote 12 ya mwaka. Wallahu hayyun la yamutu, na Allah yuko hai, hatokufa. La ta'khudhuhu sinatu wala naum, katika sifa zake Allah, Allah hasinzii wala halali kabisa. Ule ambaye mliokesha siku 10 misikitini kwa ajili ya visimamo vya usiku, wengine kabisa mkapiga kambi kwa ajili yake, yuko hai kila siku, yuko hai kila mwezi. Mwisho wa kumwabudu Allah iwe ni mauti. Ndugu zangu Islam, kana alayhi salatu wassalam yuhibbu almutawamata ala al-amali salih, alikuwa mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama katika mwenendo wake akipenda kudumu kwenye matendo yaliyokuwa mazuri. Huu ndio mwenendo wa mtume Muhammad, huu ndio mwenendo wa kiongozi wa umma huyo ambaye alidumu kwenye matendo mazuri. Huu ndio ulikuwa mwenendo wake. Wa in qalla, japokuwa itakuwa ni machache, lakini yawe ni ya kudumu, yawe ni ya kuendelea, yasiri ya muda fulani. Kwa kuwa Ramadhani imekuja, misikiti imejaa. Ramadhani imeondoka, tayari misikiti italia, misikiti itabaki ni mitupu. Su'ilati Aisha radhiyallahu anha wa ardaha an ahabbi al-a'mali ilayhi, aliulizwa mama Aisha radhi za Allah ziwe juu lake, matendo gani aliyokuwa akiyapenda mtume Muhammadi sallallahu alayhi wa sallama. Faqalat ad-da'imu, akasema Aisha alikuwa akipenda rasulu matendo ya kudumu, matendo ya kuendelea. Enyi ambao mliojazana misikitini kwa siku 30 kwenye swala za kwenye swala 5 za faradhi, enyi ambao mliojazana kwenye fikao tofauti ndani ya mwezi wa Ramadhani, Allah yuko hai na mtume wenu alipenda kudumu na kwenye ibada. Hii ndio ilikuwa mwenendo wa mtume alayhi salam. Ndugu zangu Waislamu, hivyo tumuikie mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallama kwa kudumu kwenye ibada. Ruwiya an al-Hasan al-Basri qala inna Allah ja'ala shahra Ramadan mudmaran li khalqihi yastabiquna fihi bi ta'atihi wa mardatihi fasabaqa qawmu fafaza wa takhallafa akharuna fakhabu. Anasema Hasan al-Basri, Allah amrehemu alikulala, ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameujalia mwezi mtukufu wa Ramadhani, aliweka mwezi mtukufu wa Ramadhani mudmaran li khalqihi, ni uwanja wa kushindana waja wake. Allah kuileta Ramadhani ambayo tumeiaga ni siku ya jana tu karibu, malengo na makusudio ni kutaka waja wake washindane, ni uwanja wa kushindana. Mutumaran li khalqihi, uwanja wa mashindano kwa waja wake. Yastabiquna fihi bi ta'atihi, washindane kwa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Wa mardatihi, na kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hayo yalikuwa malengo, wale walioelewa haya malengo. Fasabaka qaumu fafaza, walishindana wenye kushindana, na hivyo wamefaulu. Walishindana wenye kushindana, walifaulu walioshindana. Wale ambao walioshindana ndani ya Ramadhani kwa ibada tofauti, Allah wapokelee ibada zao. Allah tukuomba kwa uwezo wako na utukufu wako, wale walioshindana kwa ajili yako ndani ya Ramadhani, wakutanishe na amali zao siku ya kiyama. Fasabaka qaumu
fafazu, walishindana wenye kushindana, wamefaulu hao walioshindana. Na mimi na wewe tumeboteka maskini, tukaijalia Ramadhani ni mwezi wa kushinda bila kula, kushinda kwa na simu yako una chati, kushinda kwenye sinema, kushinda kwenye magenge. Fahabu, hivyo hao wamefeli, hao wamefeli. Kisha nasema Hasan al-Basri, falajabu min al-la'ib al-dahik liyawm alladhi yafuzu fihi al-muhsinun. Yaliyoje maajabu, yaliyoje maajabu kwa yule ambaye aliocheza na akacheka maskini kwa siku ambayo walifaulu wale waliofanya mema. Ndugu yangu Muislamu, hii siku ya leo, siku ya leo ni siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kazigawa zawadi kwa wale waliofaulu ndani ya Ramadhani. Na ndio maana wazee wetu Allah warehemu walikulala, walielewa haya, ili kwa siku ya laidi kama hii ya leo ukikutana na mzee hao waliotangulia, japokuwa ilikuwa wanayatumia ya kupokelewa kwenye sunna, lakini yamelingana maana sawa na haya maneno ya Hasan al-Basri kwa hii siku ya leo. Ilikuwa wazee wetu ukakutana naye tangu kwenye uwanja wa laidi, ukakutana naye barabarani siku kama hii ya leo, na ukamwambia mzee salamu alaykum barakatu laidi, anakwambia min al-faizina. Walielewa kwa siku ya leo ni siku ya wale waliofaulu. Mimi na wewe tumeshindana kwa kuvaa kanzu mpya, masha Allah. Mimi na wewe tulishindana, tumefurahi laidi. Ni je, tumefaulu kweli kwenye Ramadhani mpaka tufurahi? Wazee wameelewa hili. Ukimwambia mzee barakatu laidi, anakujibu min al-faizina, kwa wale waliofuzu, kwa waliofaulu. Sawa maneno haya ya kupokelewa kwenye sunna, lakini yamelingana na maana hii. Kumbe siku ya leo anasema Hasan al-Basri, falajabu maajabu yaliyoje min al-la'ibi al-dahiki, kwa wewe ambaye uliocheza ukapoteza muda wako ndani ya Ramadhani. Wengine wanashindana kwenye khairi, walioelewa malengo ya Ramadhani. Leo unacheka siku ambayo walifuya kufuzu waliofanya mema. Hivyo ndugu zangu, ndio maana wazee wakaelewa hili, barakatu laidi jibu lake min al-faizina, kibaraka za laidi kwa wale waliofaulu. Ndio kuna hizo baraka za laidi siku ya leo. Allah anakawa zawadi kwa wale waliofaulu. Mimi na wewe tumeshindana kwa kuvaa kanzu mpya, labda wakati mwingine na kuandaa makubwa, tukitoka hapo ya kumuudhi na kumkasirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tusamee na tuongoze. Maajabu, maajabu kwa yule ambaye maskini amefurahi siku ya leo na kufaulu. Wallahi maajabu. Ndugu yangu Muislamu, iulize nafsi yako, na mimi niulize nafsi yangu, leo mpaka tumefurahi, ni je, ni kweli tumefaulu ndani ya Ramadhani? Nafsi yako itakupa majibu. Na mtaka Allah msamaha, ni mwingi wa kusamehe na kurehemu, waje ni mrejea kwake. Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba. Tunamshukuru Allah kwa mara nyingine, mwisho mwema kwa mwisho Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa zangu wa Islam, matendo ya mwanadamu mwisho wake iwe ni kifu, na matendo mema yanaendelea baada ya Ramadhani kuwa imekwisha. Hivyo leo tuko ndani ya mwezi wa Shawwal, kama anavyotueleza Mtume alayhi salam kwenye hadithi ambayo ni maarufu: man sama ramadhana atayfunga ramadhani, thumma atba'ahu, kisha kafatisha 6 min shawwali, siku sita
ndani ya mwezi wa Shawali ni kama kafunga mwaka mzima. Hivyo ambaye uliofunga siku 29 za Ramadhani usishinde na siku 6 zimo ndani ya mwezi wa Shawali. Ni wewe ambaye ulishinda bila kula wala kunywa siku 29 ambao tumezimaliza, kuna siku 6 ndani ya mwezi wa Shawali. Kuna wale ambao wanakwambia Ramadhani imekwisha, tumemalizana na swaumu, nitarudi kufunga mwaka kesho tena nikiwa hai. Hivyo ndugu yangu, matendo mema yanaendelea, matendo mazuri yanaendelea, mwisho wake si kwa kuondoka Ramadhani, kama alivyosema Ibn Uthaymeen, matendo hayakatiki kwa kuisha msimu wake, bali matendo mazuri yanakatika na kusimama kwa ajali yako kufika. Hivyo ndugu zangu Waislamu, tujitahidi mwezi wa Shawali huyu usiishi pasi na kufunga siku 6 hizo. Na jambo la pili na la mwisho, siku yetu hii ya leo pia tuimalize kwa kumtii Allah subhana wa ta'ala, tuimalize kwa kujikurubisha kwa Allah subhana wa ta'ala, tujikinge na mambo ya kumkasirikisha Allah subhana wa ta'ala. Umeyaacha mengi maskini, muda ya siku 29 ndani ya Ramadhani yote utakuja kuyaharibu kwa siku yako moja tu, au kwa baadhi ya masaa, sio hata siku nzima, kwa baadhi ya masaa. Hivyo tukiwa ndani ya msikiti kwenye swala ya Ijumaa, tumuelekee Allah subhana wa ta'ala na tumtaki Allah msamaha kwa yale ambayo tungefanya ubinadamu. Tutamkuta Allah ni mwingi wa kusamehe na kurehemu waja wake. Tunamsalia Mtume, amri Allah anasema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Mtathara li amri Allah wa hubba bi rasulillah, naqul Allahumma salli ala Muhammadi wa ala ali Muhammadi kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima wa barik ala Muhammadi wa ala ali Muhammadi kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima إنك حميد مجيد. اللهم ربنا أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم أحسن عاقبتنا في أمورنا كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على تصرف قلوبنا على عبادتك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ولي أمورنا ولا تولي شرورنا. اللهم ولي أمورنا ولا تولي شرورنا. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.